Ladies and gentlemen, welcome to the Rajas Kakasungura YouTube channel. In this life, as a parent, when your child is growing, or when your children are growing, it reaches a time at a very early stage when the child is very young. You look at this child or these children, how they play, how they talk, how they treat other people, how this kid responds to you, how this kid organizes their beds, how they eat, you know, how they walk around in the house. Sometimes it reaches a time unaona aka vile nakaona aka katakuwa polisi aka aka vile kana kasirika hapa na kanataka kupewa watu ngumi aka aidha katakuwa polisi aka. Ama za zingine unaangalia, there's a time unaangalia hata kavula na kako kadogo ka miaka 5, unaona sema na haka we hii sinitaito makesi za wasichana paka ni choke. Yani unakaangalia tu unaona huyu akikuwa mkubwa huyu. Hii wewe haki ya mimi nimekufa. Yani kesi za wasichana kila siku. Kuna tu ingine unaangalia hivi bila kanaongea na bila kanatambia unasema huyu. Huyu atakuwa mwizi ama nini? Huyu mtoto anakuwa namna gani? Yani there is a to behavior. Kuna to behavior tunaanzanga at a very tender age. You are able to tell huyu mtoto huyu, huyu atakuwa engineer. Huyu vile nimemuona huyu, huyu atakuwa mwalimu. Huyu vile nimemuona huyu, huyu atakuwa karuto kengine. Yani vile kanadanganya kwa nyumba hapa, kanamoga maziwa kanadanganya. Kanakula sukari kanadanganya. Aka katakuwa karuto kengine aka. Early stages of telling what your son or daughter will be. Kuna tu ingine unaangalia unasema gaiva hapa. We, na huyu ni dereva huyu. Huyu naye, huyu atakuwa wa matatu huyu. Yani, to behavior to watoto, you can easily tell from a very tender age, huyu mtoto anataka kukua kitu gani huyu. Ama kakifika grade 4-5, unasema huyu atakuwa journalist. Vile anatuanga kizungu, huyu atakuwa kiloja fulani kia maringo. Kiloya kiko na maringo. How did you know? You look at how this kid is behaving. Vila unamulea, unangalia karakta yake, unasema hii inafanana na profession fulani. Kuna kenguna haka katakuwa kipolitician kingine kia udanga nyifu. Ama huyu atakuwa pastor. Jo kuna watoto ukiangalia wakiwa tetenda hiyo unasema huyu wenyewe huyu ni askofu. Vile anavalia ataki kiatu chafu. Vile anaongea ni mtu ambaye anapenda kuombea chakula. Unasema huyu huyu naye huyu ni kama huyu ni kanaimba kwa nyumba aka. Huyu aka ni kapasta Ezekiel kingine aka. Ama haka ni karusi muando haka. Yani, kuna mtoto unangali unasema, kuna utusichana tundogo tutoto unangali unasema, haka ni kangu, lakini kakiolewa, kijiji kitaama kimwajie aishi. Tu maneno, tuwe, kadogo. Lakini unasema, haka kakiolewa tu, iyo kijiji mushene, watu si watatoroka ngaiva hava. So, what am I trying to say Kakasungura? Even when Kenya Kwanza government was starting, from the word go, niliangalia Gachagua, nikajiongelesha, nikasema, na huyu atakuwa mzumbufu. Tabia ya mtu. Do you remember when Rigathi Gachagua was being sworn in? Those of you remember. Gachagua alifanyisha nini, judge, yule mwenye alikuwa anamfanyia swearing in. What did Gachagua do? For those of you who watched that function, hiyo ceremony, hiyo kuwa sworn in. Hiyo peke yake,
ilinifanya niangalie Gachagua nikasema we, hey, huyu akimalizana na Ruto vizuri, we, aki Mungu atashuka atembee peke yake. If you never watched, can you watch what I'm talking about? I Rigathi Gachagua, do swear that I will always, truly and diligently, truly and diligently, serve the people, and the Republic of Kenya, in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. I will diligently serve the people, discharge my duties, and perform my functions in the said office. May I request that we take it again, please? To the best of my judgment. I'm sorry, let's take it again. Ladies and gentlemen, when this swearing in was going on, I looked at it and kasema, okay. Uyu, uyu atasumbua Ruto mbaya. Hao atasumbuana uyu. Hata consultation kwa Ruto hawezi fanya. Akiona kitu anaenda. Mbio, vile hapo mmesikia kwa hiyo swearing in. Ataki kungoja jaji amwambie, I will solemnly discharge my duties. Yeye ameenda, anataka amalize, aseme serikali iko na shares. Yani, anataka kukimbia amalize swearing in. Ape microphone, aseme, Uhuru left empty covers. He wanted to finish and go. So there are people, unaona kutoka mbali. If you are very keen, and if you are able to study behavior, mimi Gachagua, wale mnanifuata, from the word go, I have been telling you Gachagua won't finish well with Ruto. There are things niliangalia. I am not bragging. Kuna kitu Mungu amenipatia. I'm able to tell one's character, even by talking to that person, or by looking at how that person is behaving, or how that person is handling people. I can be able to tell the character of someone. So from this swearing in alone, I was able to predict Gachagua's character going forward. One, he doesn't listen to advice. Same case with William Ruto. Hawa tuji vila walipatana. Bibi na bwana wamefanana, sura wamefanana tabia. They never listen to advisors. They never consult. Wao ni one man solo. Gachagua doesn't consult, Ruto doesn't consult. Wewe umeipatana bibi na bwana wameoana na wanafanana. Bibi alikuwa na sura yake na tabia yake. Mvulana alikuwa na tabia yake na sura yake. Wakioana wanakuwa wakora wote. Mimi sijui kama mmeiona kitu kama hata kijiji yenu. Kuna mwanaume ambaye alikuwa mkora ama mwizi. Ameleta bibi. Bibi pia na yeye amekuwa mwizi. Ukimuuliza kitu bwana, tumdomo. So sometimes what of anana. But anyway, that's by the way. If you're watching this video, make sure you click the subscribe button, ladies and gentlemen, and remember to turn on your notification bell. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.